Karibu kwenye Matumaini, kipindi cha mafundisho ya Biblia kinachokuletea tumaini kwa maisha ya kila siku. Tunafurahi sana mpenzi mtazamaji kwa kuweza kuwa nawe hii leo. Asante sana kwa kuwa nasi. Biblia daima ni ya muhimu, na tunapoifungua kwa lengo la kujifunza haituangushi. Karibu sana katika kipindi hiki cha Matumaini. Kipindi hiki huletwa kwako kwa hisani ya shirika la Heralds of Hope pamoja na Transworld Radio Kenya. Mie ni wako msimulizi Steve Amiri nikiwa na mwenzangu. Nami naitwa Robert Ochieng. Leo tunahitimisha somo letu kutoka Wakolosai sura ya 2 lenye kichwa hazina ya Mungu. Tulianza mafundisho haya mara ya mwisho tukitazama upendo wa kweli na maarifa kamili kama hazina mbili za kwanza. Sasa Robert, leo tutakamilisha kuhusu maarifa kamili na kuhitimisha kwa kuzungumzia uthabiti unaokuwa. Sasa mambo haya si yale tunayozoea kuyaita hazina, lakini ni muhimu kujiuliza, je, tunathamini nini? Je, tunathamini vile Mungu anathamini? Amiri, Paulo anasema anataka waumini wajazwe moyo, waunganishwe katika upendo na wapate utajiri wa uhakika kamili wa ufahamu na maarifa ya siri ya Mungu ambayo ni Kristo, ambaye ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimefichwa. Naam. Na anasisitiza haya ili mtu yeyote asiodanganye kwa hoja zinazovutia. Kweli. Anasema pia ingawa hayupo kimwili, yupo rohoni, akifurahia kuona utaratibu wao mzuri na uimara wa imani yao katika Kristo. Kisha anawahimiza kama walivyompokea Kristo Yesu Bwana, waendelee kuenenda ndani yake wakiwa wameota mizizi ya kujengwa ndani yake na kuthibitishwa katika imani, wakizidi sana katika shukrani. Sasa pengine Robert, tuangalie hazina inayofuata ambayo ni maarifa kamili. Je, Paulo anaeleza nini kuhusu maarifa haya? Paulo anaonya kuhusu kile kinachoitwa maarifa kwa uongo na anasisitiza kulinda ukweli. Maarifa anayozungumzia si ya akili tu, bali ni ya uzoefu yanayobadilisha maisha yetu. Maarifa haya yanahusisha kutumia uwezo wote wa akili kwa uwiano kamili pamoja na imani. Na ingawa watu wengi hudhani maarifa na imani haviwezi kwenda pamoja, maandiko yanatufundisha kuyafuata yote mawili. Hata hivyo, mambo mengine yanaeleweka kwa imani tu. Na kuhusu hazina za hekima na maarifa, Mary, Paulo anasema nini hasa? Sasa anasema wazi kwamba hazina zote za hekima na maarifa zimefichwa ndani ya Kristo. Si baadhi, bali zote. Sasa hivyo jitihada yoyote ya kutafuta vitu hivi nje ya Kristo havitafanikiwa. Hii haimaanishi kwamba kila somo linaelezwa moja kwa moja katika maandiko, lakini bila Kristo maarifa hayana thamani ya milele. Kwa kuwa hazina hizi zimefichwa, zinahitaji utafutaji wa bidii ili kugunduliwa, au sivyo Amiri? Kabisa Robert. Na hiyo inamaanisha kuwa unapaswa kuwa na bidii kubwa. Unajua, kama wale waliotafuta dhahabu ya Klondike, watu wengi waliuza kila kitu walichokuwa nacho na kuvumilia hali ngumu wakitafuta dhahabu. Swali ni je, sisi tuna bidii hiyo katika kumtafuta Kristo na maarifa zake? Paulo anataka waumini wawe na uhakika kamili ili wasidanganywe na hoja zinazovutia lakini zisizo za ukweli. Ukweli unaweza kujulikana na unapaswa kueleweka na kutumika katika maisha ya kila siku. Sasa hebu tuangalie hazina ya mwisho Robert, na ni uthabiti unaokuwa. Uthabiti unaokuwa ni hazina muhimu sana, hasa katika nyakati ambapo misingi ya imani imeshambuliwa vikali. Paulo anafurahia kuona utaratibu mzuri na uimara wa imani ya waumini. Kuzidisha, anatumia lugha ya kijeshi kueleza hali hii, ambapo waumini wako pamoja bila mapengo, wakiwa na kusudi moja na imani imara isiyoyumba. Na mtu anawezaje kufikia uthibiti huu katika maisha yake? Paulo anasisitiza kuendelea kuishi ndani ya Kristo kwa namna ile ile tunayompokea kwa imani. Anaeleza maisha ya Mkristo kama kutembea, akimaanisha maisha ya kila siku ya imani. Na pia anatumia mfano wa mizizi, akimaanisha kuwa mtu anapaswa kuwa ameimarishwa ndani ya Kristo. Kweli. Na mfano wa jengo, akionyesha kuwa ukuaji wa kiroho ni mchakato unaoendelea.
Hii ina maana ya kujenga maisha juu ya misingi imara wa imani na mafundisho sahihi. Na hii inapaswa kuonekana katika maisha yanayoendana na mafundisho ya Kristo, kukua katika imani, kukataa mafundisho ya uongo na kuishi kwa moyo wa shukrani. Imani ya kweli inaonekana katika matendo na fundisho sahihi linapaswa kuzaa maisha sahihi. Sasa tunapohitimisha, Robert, swali muhimu ni hili. Je, tumegundua hazina hizi? Na je, tunaishi katika upendo wa kweli? Tunakuwa katika maarifa ya Kristo na tunaonyesha uthabiti unaokuwa katika maisha yetu? Amiri, mambo haya yote yanapaswa kufanywa kwa moyo wa shukrani, tukitambua kuwa hatukustahili, lakini Mungu kwa neema ametupa uzima. Basi hivyo tunapaswa kuendelea kujenga imani yetu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kweli kabisa. Basi na tuombe Mungu atusaidie kuthamini kile anachothamini. Mpenzi mtazamaji, ikiwa ungependa kuwasiliana nasi kwa mafundisho zaidi, unaweza kutuandikia barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke, au pia unaweza kutembelea tovuti yetu ikiwa ni www.heraldsofhope.org, na pia unaweza kutupata kwa mitandao ya kijamii kwa @twr Kenya. Mpenzi mtazamaji, jina langu ni Robert Ucheng. Tukutane tena wakati mwingine tukiendelea kujifunza kuwa wakamilifu ndani ya Kristo. Nami nafahamika kama Steve Amiri. Zidi kuwa nasi na Mungu akubariki. Karibu kwenye Matumaini, kipindi cha mafundisho ya Biblia kinachokuletea tumaini kwa maisha